Bwana Yesu asifiwe. Simame tuanze ibada yetu. Na tutaomba mchungaji wetu Josephat atufungulie fungue ibada yetu na maombi. Sifa ni zako mtakatifu, mtakatifu, Mungu wa kweli, Mungu mweza yote. Tunakushukuru kwa kuweza kutukusanya kwa salama, kwa amani, kwa pendo, Mungu wetu mtakatifu. Na tunashukuru kuwa mahali hapa, mahali patakatifu, pa jina lako. Mungu tunaomba uwe pamoja nasi, kuanza ibada, mpaka tutakapomaliza, kiongozi, nyimbo, waombaji, vyote tunavyoweka mikononi mwako. Tukiombea hata na wale bado hawajafika, uwafikishe salama, ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen. Tena kuimba sote pamoja namba 9 katika nyimbo zetu za wokovu. We gonna stand up. We gonna stand up. Tutakuwa tukisimama sote tuimbe namba 9 katika nyimbo za wokovu. We gonna stand up and sing our book songs. Number 9. Kuimba namba 9 tutaenda kusoma Zaburi yetu na kila tutakuwa amejiandaa kushukua mbele za Bwana na kuomba rehema. After we finish this song, each person will go down on their knee and ask. Naiamini damu ya na Musa. Wow.
Tusome ukitafakari vizuri. While we're reading, think about it. Na kisha tutapita kwa kipindi cha kuomba msamaha. And after that, ask God for forgiveness. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bariki Bwana nafsi yangu. Na vyote vilivyomo ndani yangu. Vibariki jina lake takatifu. Bariki Bwana nafsi yangu. Wala usisahau baraka zake zote. Anayesamehe maovu yako yote. Anayeponyesha magonjwa yako yote. Anayekomboa uzima wako toka shimoni. Ambaye anakutia taji la wema na rehema. Anayeshibisha kinywa chako na vitu vizuri. Hata ujana wako unafanywa mpya kama tai. Bwana anafanya mambo ya haki na hukumu kwa wote wanaoteswa. Amejulisha Musa njia zake, wana wa Israeli matendo yao. Bwana anajaa huruma, ni mwenye neema, hakasiriki upesi na anajaa rehema, hata kemea siku zote wala hata chunga hasira yake milele. Hakututendea sawasawa na dhambi zetu, wala hakutulipa sawasawa na maovu yetu. Maana sawasawa mbingu zilizo juu sana kupita inchi, kwa kadiri ile rehema yake ni kwao ambao wanamuogopa. Kwa maana mashariki ilivyo mbali na magharibi, ndivyo anavyoweka makosa yetu mbali nasi. Kama baba anavyohurumia wana wake, ndivyo Bwana anahurumia ambao wanaomwogopa. Amen. Naenda kwenye kipindi chetu cha msamaha. We want to ask God for forgiveness. Kila mtu ajiombolezee mbele za Bwana. Najua vile umetembea katika juma mzima. Bwana, tunashuka mbele zako. Wewe ni Mungu unayejaa wingi wa neema na wingi wa rehema. Ni nani yule mwanadamu anaweza akasimama mbele zako? Pasipo huruma zako na pasipo neema zako. Ni kweli tunatambua ya kwamba sisi ni wenye dhambi.
dakika na wakati Bwana tunakukosea. Ni nani aliye kama na wewe, mwenye nguvu na mwenye uweza wote, unayejaa wingi wa neema na wingi wa rehema, upendo wa ajabu ni ndani ya moyo wako, huruma za ajabu zatoka kwako Bwana, uvumilivu wa ajabu Bwana ni ndani ya moyo wako. Singelikuwa uvumilivu wako wa ajabu Bwana, unayetuvumilia usiku kama vile mchana, ni nani yule mwanadamu angelisimama mbele zako? Daudi akasema, mwanadamu ni kitu gani hata Bwana umkumbuke? Ni kwa neema, ni kwa rehema, ni kwa huruma tu zako za ajabu Bwana. Ndio maana tuko machoni pa, ndio maana tunashuka, ndio maana tunaomboleza, ndio maana tunalia, maana tunatambua udhaifu wetu na kushindwa kwetu, nafsi zetu zikituhukumu, mioyo yetu kituhukumu, mwenendo wetu kituhukumu, maneno ya vinywa vyetu yakituhukumu. Bwana utuhurumie, Bwana utusamehe, ututakase kwa damu yako takatifu mfalme. Tunakukimbilia tena, tunakulilia, maana kwako ndiko kuna rehema, kwako ndiko kuna neema, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Asante kwa wema wako, asante kwa rehema zako, asante kwa huruma zako. Turumie kwa wingi wa mawazo mabaya, turumie kwa wingi wa mipango mibaya, turumie kwa mwenendo wetu, turumie hata kwa maneno tunayoyakiri Bwana yasiyokupendeza. Bwana utusamehe, ulisamehe kanisa lako lote kwa ujumla, warehemu hata wapendwa wote walio bado katika njia na wale ambao bado wako manyumbani. Bwana huruma zako zisirike kwa kila yoyote anayeinua macho kwako na anayeomboleza, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Tunatamani tupatanishwe na wewe katika asubuhi ya leo, tunatamani tukukaribie, tunatamani tuone uwepo na nguvu zako Bwana, tukuone Mungu mzima ukitawala, ukijisirisha na kutenda kazi sawa sawa na mapenzi yako munapo siku ya leo, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Sabee watumishi na wajakazi wako, sabee kanisa lote kwa ujumla, maana sote ni wanadamu, ni kazi ya mikono yako, bali tungali katika mwili wa udhaifu. Bwana utuhurumie, Bwana utusamee, ili tukubaliwe machoni pako katika asubuhi ya leo, na katika ibada hii tunaenda kuipitia, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Maneno ya vinywa vyetu na mawazo ya mioyo yetu Bwana yapate kibali mbele zako, ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini, amen. Bwana Yesu asifiwe. Naona tayari tujamaliza msamaha, watu wengi wamekaa. Mungu umechoka? I saw that our people sit down before we finish asking for forgiveness. Aleluya. I am tired. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Hivi Mungu amekuwa anatutendea kwa udhaifu vile na sisi tunakiaka mbele zake kwa udhaifu. Nani mwenye angelikuwa angali hai siku ya leo? If we God will answer our prayer in a weak way. Aleluya. Afadhali kwa dakika kidogo hivi ambao tutakuwa mbele zake siku ya leo, onesha usujaa. It's good to come near God for this little short time we're going to be here with, like a warrior. Bwana simama tena sote kwa ujumla. Na tutaalika waimbishaji wetu waje tukumbushe katika nyimbo hizi mahali hapa. Singers two songs. Aleluya. Ambia mwenzako tayari tuko mbele za Bwana. Acha kuzumbaa, toa mawazo yako nje. Tuko mbele za Bwana. Aleluya. Usikubali muda huyu ama siku ya leo ikupitie bure. Maana kuna jambo mpya Mungu anaenda kutenda ndani ya maisha yako ingawa utaamini. Bwana asifiwe. Tusimame sote. Let's stand up. Amen. You can see our first song, 50, in the book. 50.
Thank you.
Haroni wangu za Jua lake la neema Lina gani Uyaku We'll be right back.
tunasema tena Mungu awabariki. We say and may God bless you. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Hallelujah kanisa. Amen. Sauti zenu zinasikia kabisa. Your voices are being heard. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Tunafika tena muda mzuri. We have reached a good time. Toni mdo karibisha wageni wetu. It's time to welcome our visitors. Na mgeni ni yule ambaye ni mara ya kwanza kufika katikati yetu. The person, this is the first time coming. Tutaomba wageni wetu msimame. We will ask them to stand up. Na tunaenda kuwakaribisha. So we can welcome them. Wageni wetu msimame. Our visitors, please stand up. Ambao ni mara ya kwanza kufika. Bwana asifiwe. Mgeni ni yule ambaye ni mara ya kwanza kufika. Mtume ya kwanza na kusanyika nasi usimame, tunataka kukaribisha. If this is your first time we'll Leona baba yetu kule na mama yetu kule. We have see our parents over there. Taomba basi watupatie majina yao na mahali wanatoka. Tell us their name and where they came from. Na hata tukijua mwenye aliwaongoza kuja mahali hapa itakuwa ni furaha. Tunawakaribisha. Walikuwa wanakuja kwa ngine kwa kanisa wazungu, lakini walikuta wameshamaliza. Jina lake asema kama Amen. Ah, natoka wiki. Amen, amen. My name is Earl from the and I'm from Youngstown, Ohio, by way of Richmond. Amen. Na yeye anasema jina lake ni anasema na yeye pia anaishi hapa hapa Richmond. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tutaomba basi wakae. Please you can sit down. Tusiwachokeshe sana. Amen. Hallelujah. Amen. Mungu alipenda washiriki nasi siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Maana hakuna kanisa la wazungu, hakuna kanisa la weusi. There's no church of white people or black people. Sote tunakusanyika kwa ajili ya Yesu Kristo. We all come together to praise Jesus. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunashukuru sana kuwaona katikati yetu. We thank God to see you guys around us or among us. Hili ni kanisa la Free Methodist Church. Free Methodist Church. Tunampenda Yesu. We love Jesus. Tunaamini katika Utatu Mtakatifu, Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. And we believe in the Holy Spirit, the Father and the Son. Na tunapenda sana wageni. And we love our visitors. Kwa hiyo tunaendelea kusema karibu sana. So we welcome you guys again, once again. Na kama inawezekana sikuwe mara ya mwisho. If it's possible, let this not be your last time you come to visit us. Tunawezi kufurahi tena sana tukiona wazee wetu tena siku nyingine. We love to see you guys again. Na mimi naomba wajisikie huru. And we would like you guys to feel free. Maana hili ni kanisa la watoto wa Mungu. Because this is the church of children of God. Na nitaomba tubarikiwe sisi sote pamoja. Na ninaamini pia baraka zao ziko katika ibada hii ya jioni. Na Mungu awabariki. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Mgeni katikati yetu asimame. If there's another guest, Omega, please
Maana wageni ni baraka kwetu. Because our visits are a blessing to us. Aleluya. Amen. Na kama hakuna tusimame. If there is no one. Afika kipindi cha kumwabudu Mungu. We have reached a good time to praise God. Sifa na mabudu. Praise and worship. Simame kanisa. Stand up, church, please stand up. Tunafika muda wa kusifu na kuabudu Mungu. We have reached a good time to praise and worship. Usikubali kipindi hiki kikupite. Maana ni muda ambao Mungu anajidhihirisha na anajitukuza kwa watu wengi. Haleluya. Hili mojawapo vipindi vikubwa katika ibada yetu. Katika sifa na maabudu tunasifu Mungu, tunamwabudu na tunakuwa na kujiombea na kuombea watu wengine. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Lakini alishangaza sana. Tunamaliza kusifu watu wote wamechoka wamekaa kwenye viti. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Acha nikwambie kama matatizo yako hautayatabuka mbele za Bwana. If you don't say God your problem. Shida zako zitaendelea kuwa jirani wako kwa. Your problem go mstiki. Kadiri vile unayastaki na unayatanga kadiri vile vinaondoka. The more you keep saying your problem. Hata kama unaona wewe uko sawa. Even when you see yourself like you okay. Katika wandugu wako kuna wale wako sawa unawezi kuwaombea. Maybe in your siblings or your family members. Hata kama kanisa lote tuko sawa. Even the whole church. Familia yako yote hawezi kuwa sawa. Your whole na unawezi kuwaombea. You can pray. Hata kama familia yako wako sawa. Even though your katika marafiki wako kunawezi kuwa wenye wako na matatizo. Na unawezi kuwaombea. Yeah.
Yeah.
Katika jina la Yesu, walio rudi nyuma kiroho,
yote tunaishi katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Hii laana zote zimeondolewa juu ya maisha yako. Ukifungua watu wa Mungu adui
Kupita. We thank God for this part that we just finished.